kijana mbitu. Asante sana watu wetu wa Uasin Gishu Harambee. Mimi nataka niseme maneno mawili kwa haraka sana. Mimi ninaitwa Mezu, senator wa kaunti ya Nyandarua. Nyandarua ni Mount Kenya. Mimi ngara Mount Kenya. Ambako tunatoka na His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niwaeleze kitu moja. Sisi kama watu wa Mount Kenya tuliambiwa na Rigathi Gachagua, tukifuata William Ruto kwa serikali hii tutakuwa ndani hapo. Na alituongoza, mimi nataka nikushukuru Your Excellency. Mimi napita hapa watu wananisalimia, wale watu wakusema ukweli. Wale watu wakusema ukweli. Kama ningefanya makosa ya kukwaza ule mtu tulikuwa tumechagua rais, sisi wote tungekuwa tumepotea. Jambo la pili, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana. Wewe pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya munaweka uongozi wa vijana mbele sana. Mimi nataka niwaulize watu wa Uasin Gishu, kwa sababu mko hapa. Huyu mtu anaitwa Raila Odinga. Sisi tulizaliwa tukapata akienda maandamano. Mimi nilizaliwa 1991 nikapata akienda maandamano. Mwaka ya tuo tuo akasema ameibua kura, mimi nilikuwa mtoto. 2017 ameibua kura, mimi nilikuwa mtoto. 2022 ameibua kura, mimi nilikuwa karibu naenda shule. 2022 nimekuwa senator, bado ameibua kura. Sasa shida ni yeye ama ni sisi? Mimi kitu nataka nikuombe, Your Excellency, ile wakati huyo Raila Odinga atakuwa kikuja hapa, hiyo maneno yake ya maandamano, kama atakuja hapa Uasin Gishu, mimi unipe ruhusa. Mimi nataka nikuja hapa kama atakuja. Wakiimba lero lero, hiyo ni sawa sawa. Wakisema amepewa kura, wacha waseme. Lakini mtu akisema wewe si Deputy President ya Kenya na asema ile mtu sio hivi ya Kenya, hiyo mkutano itakuishia hapo. Mlitupatia vijana hapa wamesema wamepata kidogo, mkipata muongeza itoke 500 ifike 1000. Naye tutapelekana na yeye mwisho kabisa, Your Excellency, kwa sababu huyo mtu anaonekana hata hukuamilia. Ile wakati hii miaka 10 ikiisha, wakati wewe utakuwa rais, bado atakuwa hapa anasumbua sumbua. Yeye vibaya sana, alizumbua mara sizumbue. Mimi nataka nifikishe hapa, asanteni sana watu ya Mount Kenya, tunapenda nyinyi sana, asanteni sana.